Na asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na tunaanza na taarifa kwamba maafisa wa uchunguzi hii leo wamemhoji mkurugenzi wa shule ya Hillside Darasha Academy David Kinywa kuhusiana na mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 21. Kinywa amehojiwa huku kampuni ya umeme ya Kenya Power ikijitetea kuhusiana na uwezekano wa kufahamu kuhusu itilafu ya umeme katika shule hiyo. Mwanahabari wetu Seth Olale anaarifu zaidi. David Kinywa, mkurugenzi wa shule ya Hillside Endarasha Academy, alihojiwa na wakuu wa vitengo maalum vinachochunguza kiini cha mkasa wa moto kwenye bweni la vijana ulikatiza maisha ya wanafunzi 21. Kinywa akiwatembeza wasimamizi wa DCI, maafisa wa wizara ya elimu na Kenya Power miongoni mwa idara nyingine za serikali kwenye vifaa vya kupokea na kusambaza umeme katika shule hiyo. Huku uchunguzi huu ukiendelea, kampuni ya Kenya Power tawi la Nyeri imesema kwamba hakuna hitilafu yoyote ya umeme iliyonakiliwa kutoka shule hiyo. At the time when the incident occurred, supply was stable on this line with no reported incidences. Number two, all Kenya Power installations, including the meter, supply cable, earthing, low voltage and high tension fuses, and the transformer were intact. Kisha, maafisa wa DCI walimhoji David Kinywa kubaini shughuli iliyokuwa ikiendelea shuleni humo kabla mkasa wa wiki jana. Wakaguzi walipekua maeneo mbalimbali shuleni humo yakiwemo mabweni ya wavulana na wasichana kwa lengo la kupata ushahidi zaidi. Huku upekuzi wa shule hiyo ukiendelea chini ya ulinzi mkali, baadhi ya wanafunzi, wazazi, walimu na wafanyikazi wa Hillside Endarasha walipokea ushauri maalum kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu katika kanisa moja iliyoko mita chache kutoka shule hiyo. Ukaguzi huu unajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kuamuru kuharakishwa kwa uchunguzi ili kubaini hasa ni nini kilichosababisha mkasa huo wa moto. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika shule ya Hillside Endarasha Academy katika kaunti ya Nyeri. Na kwingineko tunaarifiwa kwamba polisi mjini Kitale wanachunguza uwezekano wa mauaji ya siri yanayoendeshwa na genge la wahalifu wanaohangaisha wakazi katika eneo la Mokoiwet. Hii ni baada ya kufukuliwa kwa mwili wa mwanamke anayeaminika kuuawa na kisha kuzikwa kwenye eneo la washukiwa. Collins Shitiabai anaarifu zaidi, huku washukiwa watatu wakizuiliwa na polisi. Ndio imekuwa ada ya wanakijiji katika eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Wamekuwa kifika hapa kijijini Mokoiwet kila siku kwa siku tatu sasa, polisi wakitafuta amri ya mahakama kufukua maiti iliyozikwa hapa na washukiwa wa mauaji. Wacha maskari wako hapa, wakachimbwa na wakafika kwa mwili na wakasema kuna mwili hapa, acha tuache, na wakabeba mizigo kwa nyumba. Walikuwa na identity cards zilikuwa karibu zaidi ya 50. Na baada ya saa 4 hivi, mwili wa mwanamke mwenye umri wa makamo ulipatikana hapa. Polisi wakisema huenda alikuwa mpenzi wa mmoja wa shukiwa watatu waliokamatwa na polisi katika nyumba hii Ijumaa iliyopita. Na hadi kufikia sasa haijabainika chanzo cha kifo chake na ni vipi mwili wake pamoja na nguo zake kuzikwa hapa. So far I think we have about 2 cases which are directly linked to the suspect. We are yet to find out more if they are involved in the other murders that has been witnessed in the county. Na maili saba pia kuna kijana mwingine tena ameuliwa, mwenye amefanya sasa hii kaibuka, pia alishikwa. Kushikwa akapatikana, simu yake vile walitrack ndio sasa ilifanya watu kujua. Mwili wa mwanamke huyo ulipatikana polisi walipokuwa wakichunguza mauaji ya kijana mmoja. Pikipiki na simu zake ziliibiwa
na ripoti ya uchunguzi ikiwaelekeza maafisa wa usalama hadi eneo hili. Na kuna vitu ambavyo walienda nayo, nadhani ilisaidia pia polisi kuweza kufuatilia, ndio wakaweza kupata hao watu ambao walifanya kitendo. Na walipopatikana, walipatikana na vitu vya marehemu yote, kiwemo pikipiki, kitambulisho, kadi ya bank, simu. Katika muda wa chini ya wiki mbili, watu watano wameuawa katika kaunti ya Trans Nzoia, wengi wanaolengwa wakiwa waendeshaji bodaboda. Familia zilizopoteza wapendo wao zikiitaka idara ya polisi kufanya hima kuwakamata washukiwa zaidi. Familia inapoendeleza maombolezi ya mpendwa wao, ni matumaini yao kwamba watapata haki. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia. Na kwingineko tunaarifiwa kwamba shughuli za usafiri na biashara zilitatizika katika mji wa Magena, Bomachage Borabu, kufuatia kifo cha mfanyabiashara maarufu katika eneo hilo. Mfanyabiashara huyo alivamiwa na kujeruhiwa kabla kufariki alipokuwa kitibiwa. Wakazi waliojawa na ghadhabu walifunga barabara kuu ya Kisii kuelekea Kilgoris kwa zaidi ya saa sita kuonyesha ghadhabu dhidi ya maafisa wa usalama wanaosema wamezembea kazini. Washukiwa hao ambao mmoja wao aliuawa walimvamia Geoffrey Magari alipokuwa akirejea nyumbani baada ya kufunga duka lake. Maafisa usalama walikuwa na kibarua kigumu kuwatuliza wakazi. Nilikuwa nalisha mtoto, nikamaliza kasikia nduru kutoka nje, nikasikia wanasema Jeff amegongwa. Nikakimbia na mtoto kwa mgongo, nikapata wamempandisha kwa pikipiki. Wanamchukua hospitali. Magena is a station, but it's not equipped as a station. Station ya Magena ipewe gari, ndio OCS na maskari waka waweza kupeana usalama unaohitajika. Naomba tushirikiane kwa masuala haya ya usalama. Na tunataka tuwashukuru kwa sababu wakati kamsa ilipigwa, nini kama wananchi mlijitokeza kusaidia ambaye alikuwa amedhulumiwa. Si kweli? Na serikali hii leo ilijikakamua kutetea sheria ya fedha ya mwaka 2023 iliyolazimu kutumia baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuangushwa kufuatia majuma ya maandamano. Serikali ilikuwa imekata rufaa katika mahakama ya juu, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Emmanuel To. Takriban mwezi mmoja tangu kuangushwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 ambayo serikali ilianza kutumia kukusanya ushuru baada ya kuporomoshwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024, Jumanne serikali ilifika tena mahakamani kutetea sheria hiyo, ikipinga maamuzi ya mahakama ya rufaa yaliyofutilia mbali sheria hiyo, ikisema Wakenya hawakuhusishwa kikamilifu kwenye mchakato wa kutungwa kwa sheria hiyo. That the Court of Appeals decisions to deem the issue surrounding the interpretation of Section 84 as moot effectively dismissed the constitutional issues raised without adequately addressing their continuing relevance and their potential impact. Kupitia mawakili wao, Wizara ya Fedha, Bunge la Taifa, Mwanasheria Mkuu, Spika wa Bunge la Taifa na Mamlaka ya Ushuru nchini, iliambia majaji saba wa mahakama ya juu zaidi kwamba mahakama ya rufaa ilikosea kwa kuondoa sheria hiyo. The Court of Appeal did not consider the evidence tendered by the National Assembly through the clerk and the Speaker of the National Assembly on what was the outcome of the public participation. Serikali ikisema itapoteza shilingi bilioni 214 zaidi ikiwa uamuzi wa rufaa utatekelezwa. Kwa upande wao, Wakenya 53 wakiongozwa na seneta wa Busia Ukio Mtata wanataka uamuzi wa mahakama ya rufaa kutekelezwa, wakidai kwamba kuna mabadiliko ya ziada yaliyowekwa ndani ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 bila Wakenya kuhusishwa, ikiwemo ushuru wa nyumba. There's no act of parliament that they produced to show that the accident estimates of revenue were enacted into law. I submit that the budget making process in parliament under Article 221 is a legislative process that cannot culminate in reports, statements or other documents. It must culminate in an act of parliament. Vikao vinaendelea kesho Jumatano, majaji saba mahakama ya juu wakitarajiwa kutoa uamuzi wao karibuni. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen.
Kampuni ya bima ya Direct Line imesitisha utoaji wa huduma za bima ikitaja utapeli kutoka kwa baadhi ya watu wanaojitambulisha kuwa wenye hisa wa kampuni hiyo. Kwenye taarifa yake, Direct Line imesema kwamba kampuni hiyo ina washirika wanne halisi na wala sio 15 kama inavyoashiria cheti ghushi cha CR12. Stephen Leto ana taarifa hiyo kwa kina. Baada ya kampuni ya bima Direct Line kuwasilisha malalamishi yake kuhusu kuingiliwa kwa kampuni hiyo na wanahisa waliotumia mlango wa nyuma, sasa wenye hisa halisi wa kampuni hiyo wameamua kusitisha utoaji wa bima na hivyo kusitisha biashara ya bima kuanzia tarehe ya leo 10 Septemba mwaka wa 2024. Chama cha wanabima nchini AKI kinaagizwa kutotoa haki zozote za bima kuanzia tarehe ya ilani hii kupitia jina la kampuni ya bima ya Direct Line. Aidha, benki zote nchini zinazoshirikiana na kampuni ya Direct Line zinaarifiwa kuwa stakabadhi za umiliki wa kampuni hiyo, yani CR12, zinazosambazwa ni bandia na benki haziruhusiwi kufanya shughuli zozote ambazo hazijaidhinishwa na wenye hisa halisi ambao ni kampuni ya Royal Credit Limited, SK Masharia na Mrs. Masharia. Wanahisa halisi wanailaumu IRA kwa kuidhinisha na kuendelea kuidhinisha utoaji wa stakabadhi hiyo bandia ya CR12 licha ya kuwa na ufahamu wa ulagai ulioanza tangu mwaka wa 2005. Barua hiyo ya kusitisha utoaji huduma za bima inasema kuwa stakabadhi hiyo bandia ya CR12 imetumika kuhadaa mahakama ili kutoa maamuzi ambayo yanahujumu haki za wenye hisa halisi wa kampuni hiyo. Waliotajwa kwenye stakabadhi hiyo bandia ya CR12 si wenye hisa wala wakurugenzi wa kampuni hiyo, na wanawajibika kwa niaba ya wafanyikazi walioajiriwa kwa kampuni hiyo, mbali na mali ya kampuni hiyo ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7, shilingi bilioni 2.3 zililipwa kampuni ya Uingereza kwa jina Actis, fedha ambazo walichukua kutoka kampuni hiyo na kukiuka kipengee cha 71 cha sheria za bima. Barua hii ikiweka paruanja wanahisa kamili waliosajili kampuni hiyo mwaka wa 1998 kuwa Royal Credit Limited, SK Masharia, Gathoni Masharia na Dan Karobia. Nakala hii imechapishwa na kuwasilishwa kwenye afisi husika za serikali zikiwemo ile ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, waziri wa fedha John Mbadi, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki, gavana wa benki kuu kama Uthuge, katibu katika wizara ya fedha Chris Kipto, mwenyekiti wa IRA Mwambu Mabonga, mkurugenzi mkuu wa usajili wa biashara, benki zote na wafanyikazi wote wa kampuni ya bima ya Direct Line. Stephen Leto, runinga ya Citizen. Wa usalama Profesa Kithure Kindiki ametangaza kwamba hakuna yeyote atakayeruhusiwa kujenga upya makazi au maeneo ya biashara katika ardhi iliyo mkabala na mito Nairobi. Katika taarifa aliyotoa baada ya kuzuru maeneo ya Madhare na Mukuru ambapo maelfu ya watu waliokuwa kiishi karibu na mto walifurushwa na makazi yao kubomolewa, Kindiki amemsuta naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alizuru mtaa wa Kayole na kukosoa mpango wa serikali wa kuhamisha watu waliokuwa kiishi karibu na mto Nairobi. Kulingana na Kindiki, vitengo vya usalama vimeagizwa kumzuia yeyote aliye na nia ya kujenga upya makazi katika maeneo hayo. Na hii leo katika makala ya Mwanamke Bomba tunamwangazia Milka Nyamache, mfugaji kuku wa mayai kutoka kaunti ya Nyamira. Mfanyabiashara huyo ambaye anamiliki zaidi ya kuku 2000 pia ametoa ajira kwa vijana wengine. Hebu tusikilize simulizi yake. Kwa majina ni Milka Nyamache, mkaaji wa Keroka, Nyamira County. Mimi ni mfugaji wa kuku, commercial layers to be specific, na uza mayai. Mimi ni mama wa watoto wanne, 2 boys 2 girls. Nilihamasishwa kwanza hiki huu ufugaji na kipindi cha Mwanamke Bomba. Niliona like 3 years ago, nikakuwa na huo mvuto pia na mimi nianze hii kazi ya kufuga wa kuku. Kama wanawake
na sisi tuchangie katika uchumi wetu. Ndio nikaanza hizi. Hadi nilikuwa nafanya mambo ya potiki na nilikuwa nauza. Nikakuwa motivated, now I start saving towards this. Kwa sahi niko na kuku 2000. Hawa kuku 2000 ninafanikiwa kupata 360 to 64 trays per day. Tray moja huku tukiuza, tunauza na average ya 400 shillings. So ukizigawa na feeds, they are consuming like 42 trays per day, hawa wenyewe. Nao hiyo ingine ndio profit. Hii kazi haitaji much of the time ya mtu. It is easy to manage, haitaji masaa mengi. Wakati nilikuwa nafanya calculation ya profit, nilipata huu ufugaji utanipea mapato zaidi as compared na penye nilikuwa kitambo mambo ya potiki. Soko ya mayai ipo. Sasa kama kwa mfano sahi ukiangalia hapa, hii mayai yote already imeshalipiwa. Kitu imebaki ni mimi nisanye, tuya pack, wenyewe wakujie, wachukue mayai yao. Natumia mitandao ya TikTok na Facebook. Kama mtandao wa TikTok, umenisaidia sana, ukienda huko, utanipata kama Nyari Kisi ama Impress Kisi, Usi. Pia tunakuanga na mbolea. Hii mbolea yao, tunaikausha vizuri, tunaipack kwa magunia, tunauzia wateja. Hii mbolea ni mzuri sana ukiweka kwa mimea yako shambani. Pia mliona pale niko na hiyo mboga, hizo ni sukuma, sukuma wiki. Pia tuna substitute kwa hawa kuku. Ndio mayai yetu ikuwe exceptional, ni tamu. Mungu akitujalia, I'm planning kuweka biogas. Hizi waste za hawa kuku ndio nitatumia. Watakuwa wametukatia expense ya some bills kama ya stima na gas. So with these birds, sioni hasara kwao, kila kitu ni faida. Sana sana changamoto yenye kwapo ni changamoto ya feeds. Utapata tunapata feeds kwa bei ya juu sana. Gunia ya 50 kg inakuwa bei ya juu sana, kidogo inatupia challenge kiasi. Alafu ikifika wakati wa market, utapata za zingine wakati mwingine, kuna mayai inatoka sehemu za Uganda, inatupia competition sana, wanauza kwa bei ya chini. Na sisi sasa hapo inatuchanganya kiasi, kwa sababu unajua you won't sell at a loss wakati unaangalia nini ya feeds. Hilo ninaomba serikali iangalie. Pia feeds zetu, kama ni kuturudishia chini kidogo, ndio pia tuweze kucompete na wenzetu kutoka Uganda. My dream sasa ni nifike kuku 10,000. Ni expand hii biashara, nikuwe na kuku 10,000. Hapo sasa ndio nitakuwa nikuwe settled vizuri. Kuna wale wamesema pengine mimi nimesoma, siwezi fanya kazi ya aina hii. Nawaambia hata mimi nimesoma. Nilifanya diploma kutoka Kisi University. Na sasa niko hapa, ninalea hawa. So unaweza kuwa umesoma, uko juu, but bado ukulima, tumegrow tukijua ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi yetu ya Kenya. Yes, so ukulima inasaidia sana. It is profitable. Kuna pesa zako kila siku kwa mfuko.